dua unapokutana na adui. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ewe Allah, hakika sisi tunakujalia wewe uwe mbele zao na tunajikinga kwako kutokana na shari zao. Allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ahulu wa bika asul wa bika uqatil. Ewe Allah, wewe ndiye msaidizi wangu na wewe ndiye mnusuru wangu. Kupitia msaada wako naondosha vitimbi vya adui, na kupitia msaada wako ninamshinda adui, na kupitia msaada wako ninapigana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah anatutosheleza naye ni mbora wa kutegemewa.